Anidung Arab nama leferu namu biju Arab kan kamuti arta jari diram tu nama Arab sah. Orang ajar si dalam kisah betan. Muka anda kan akan melawan ebe kan? Nampi gudan entah ajar si dalam kisah lezu kau kan apa? Gubang kau nak? Maaf Arab. Maaf Arab. Ajar si dah. Wong itu kau ni ninjir. Wong ini kayu lejar lu baby. Arab lu main lelau lu. Kasih ni. Kamal lelau jatuh sekarang. Ya hujat ni. Mambo Arab nama hujat nampi. Unajari buku tu si wewe kiongosi. Sambo baza dignity sisi wengine mimi msina jina ngine jina yango ni Mohamed Tumbe Bilu na inajulikana na kila mtu pana bandisha bandisha jina yango shaka msina sambo my educational background ni kitu mimi najulikana na everybody I can prove it vitu vingine ambayo sisi tusifanye tuongewe watu wengine ambayo unajaribu everywhere unachukua microphone badala ya kueleza raia tunafanya kazi hivi na hivi unaanza kutusi viongozi which is wrong. Na sambo basi tulikataa. Juzi tulikataa kwenda hiyo mkutano tuliitwa. Hata ya president kama itapitia Abdi Kayole mimi siendi. Let me assure you. Please. President akiniita mimi itaenda. Lakini kama itapitia Abdi Kayole, Abdi Kayole asubuto hata juzi ndio ndio aliniita. Na mimi sikuenda. Siendi. So, uwezi kusimama hapo unatukana tukana watu. Kama huna kitu ya kusema, usijaribu kutukana watu viongozi ambayo wako na heshima zao. That is the question. Sisi tunaheshimu kila kiongozi, tunaheshimu sisi yote tuko na heshima na viongozi lazima watu wajiheshimu. Hii mambo mama ndio kidogo aliguza mimi nikaongea kwa sababu nilikuwa nasema hata nisiongee juu ya hiyo mambo. Hata uwezi kuta mimi. Nimeshukuru sana nyinyi vijana wa JC. Juzi ile mama tuliongea hapa. Jamaa alienda huko akaanza kusema kwamba ati mwaka 60 sisi tuna yeye alikuwa mwaka 60 wapi? Hapa hii sio loyo yeye anajua hii barabara. Ati mwaka 60 ile barabara sisi tunangojea mtu na amka nasema barabara. Na nyinyi mkajibu yeye proper. Mimi sikuongea hata moja. Nimeshukuru. Nimeshukuru nini vijana ya JC ya kula mawe kwa sababu those are the things. Ile kitu ambayo ukweli lazima useme. Mimi sijaongea. Mbona mimi nikiongea hiyo kitu? Mimi sija ati sio si nimeshindwa. Nikiwaachia nyinyi tu isanuman dubala. Wale nizo basura ati galanga beje. Almala hadda darbatari wana zenile registry tendebi so wakara galatoma nuhuji tesar tuko naye kila siku mimi na senator tutashikana hapo kazi yetu ni national na tutafanya lakini kama kazi madam senator kazi yake ni kuchunguza kuangalia ku oversight county government na lazima afanye hiyo kazi mimi yango ni oversight national government. Sisi hapa, mtu akiona kama madam pengine anachokoza mtu kwa nyumba yake hapana, fanya kazi yako mama. Kwa hiyo mambo, asanteni sana. Galas kamtani, tuonane siku nyingine inshallah.